Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo basi tafakari ya neno la Bwana itaanza kwa kuiangalia Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, ambapo tunamkuta mzaburi akimwomba Mungu msamaha na kumwambia Mungu asimtende kadiri ya matendo yake, yaani katika hukumu zake azidishe huruma zaidi na zaidi. Kwani endapo Mungu hataonyesha hili, basi mzaburi anamwambia kwamba mimi nitaishia tu kuangamia na sitaweza kufika kwako kabisa. Yule mtoza ushuru alipoenda kusali kanisani alitumia maneno ya mfanano huu, ndugu zangu, na kubarikiwa sana. Hata Mfalme Daudi mwenyewe alitumia katika sala zake sala ya mfanano wa namna hii na kuishia katika kubarikiwa. Lakini wote waliotumia mfumo tofauti wa sala mbele ya Mungu waliishia tu kujivuna mbele ya Mungu. Katika somo la kwanza tunakutana na nabii Danieli akitambua ukweli wa maneno haya, na yeye katika sala yake leo kuliombea taifa la Israeli, yeye anasali kwa kumwomba Mungu msamaha ili asije akahukumu bila huruma. Wanaona kwamba kwa Mungu kinachohitajika ni huruma, na endapo utakwenda mbele ya Mungu kwa moyo wa majuto, tutaishia tu kubarikiwa. Yeye alitambua kwamba katika historia ya taifa la Israeli ni yule tu mjongeaye Mungu kwa moyo mnyenyekevu akimwomba msamaha ndiye hubarikiwa. Ndugu zangu, katika Injili Yesu sasa anatuambia kwamba kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, na yeyote anayekwenda kwake kwa moyo mnyenyekevu akitafuta huruma hupata. Sasa anasisitiza kwamba nasi lazima tumuige Mungu. Lazima kuwa watu wa huruma, na sisi pia kama baba yetu alivyo na huruma. Kama baba yetu ana huruma, na sisi lazima tumuige. Kama wewe unataka Mungu akusamehe, basi na wewe lazima uwe tayari kuwasamehe wengine. Ujumbe huu ni mzito, ndugu zangu, hasa kwetu sisi tulio na roho ngumu ya kusamehe na kuweka visasi. Pia maneno haya ni mazito kwetu sisi ambao huwa tunakasumba pengine ya kudai watu hadi senti ya mwisho. Ukubali kumwachia mwenzako hata kitu kidogo, pengine deni lako. Kumbuka ndugu zangu, yote haya ni Mungu anayetupatia. Wakati mwingine uwe na huruma. Unaweza kuta pengine unadai fedha fulani ambayo pengine hata ungeikosa wala usingekuwa na hata shida sana. Lakini tunamwona mwenzako anapambana, anateseka, badala hata kumstahi unamkamata, wakati mwingine unamwaibisha hata mbele za watu, sio jambo zuri sana. Na zaidi wakuta umejaliwa pengine vingi, Mungu amekujalia vingi, na katika uhalisia unachodai hata ukikikosa huwezi kupungukiwa kitu. Unaona mtu anateseka na familia kuwapa watoto chakula, wewe unamdai kwa nguvu pengine fedha zako ili pengine ukanywe pombe au kufanya kitu ambacho unajua kabisa hata ukikikosa hutadhurika. Hivyo katika kudai mwenzako deni, tuweke pia huruma ndani yake. Tuangalie pia na hali yake. Katika hiki kipindi cha Kwaresma tusamehe pia hata wadeni wetu ambao unaona kabisa anateseka, anapambana, hata hana kitu. Umekosa hata chakula lakini wewe unaenda kumnyonga, nipe nilichokupatia. Si sahihi. Tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Hivi sisi tukidaiwa vile vitambaa vyeupe vilivyopewa wakati wa ubatizo, vitakuwa visafi kweli? Tukidaiwa mioyo yetu iliyoumbwa misafi ambayo tumeishaichafua, tutaweza kurudisha kweli? Kwa ndugu zangu, tuone jinsi Mungu anavyotuhurumia kwa mengi. Tunataka Yesu atusamehe dhambi zetu, lakini pengine hatukubali kusamehe wenzetu madeni yetu, hata pamoja na pengine wana hali mbaya kuliko sisi. Tusamehe madeni yetu, ni haki yako, lakini kupata ulichokitoa ni haki kweli, lakini haki ya Mungu huwa imejaa huruma. Jifunze kuwa na haki yenye huruma ndani yake, iliyochanganyika na huruma ndani yake. Hiyo ndio tabia ya kimungu. Sema haki ile ya jino kwa jino si nzuri. Haki iliyojaa huruma, yenye kuonea huruma, yenye kujali, iliyojaa upendo. Ndugu zangu wapendwa, na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na wakumbusha wale wote wanaosali Padre Pio Shrine hapa Msimbazi, Dar es Salaam, kwamba Ijumaa tarehe 21 kamkia tarehe 22 tutakuwa na mkesha wa neno la Mungu. Karibuni sana. Nawatakia siku njema. Bado pia nawakumbusha shajara zetu za Sali Mbashara bado zipo,
ipatie nakala yako.